Asante sana minister. Asante sana Mr. Speaker. Siko nataka kuongea leo lakini kuna kitu nafanya itabidi niongee. Nimesikia member mwenye anatoka kwa floor anasema 2027 Raila Amolo Odinga kuna chance nzuri kuingia State House. Sisi kama watu kutoka Lunya hanzo raundi tumekataa simami. Baba simami. Unasikia mtu wa Kenya ametoka hapa anasema ati Raila Odinga aende EU aanguke akuje our support. Raila ni doli. Yaani mnaona kama Raila Odinga ni doli. Na hivi ndio mnaona Raila kila mara. Ati saa hii unajua Raila kwa nyumba yake hataki mambo ya siasa. Na watu wanaongea ati baba simama. Raila simama. Raundi tumekataa na tuko tayari. Utoa Raila Odinga simame. Raila simami. Ukitaka Raila Odinga simame president, simamisha mtoto wako simame. Ama baba yako bibi yako. Kila mara Raila. Kwani unaona kama Raila Odinga ni doli? Raila usisimame. Waje kila muda kufa kwa mlango yake. Walisema president ambaye anafanya kazi sasa hivi ndugu ya Yesu toka nitoka. Hadi sasa hivi watu wanaonekana wanatuambia ati tukuje. Raila our support. Maybe Raila mwingine. Sio Raila Odinga anatoka bomba. Hawezi. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker. Nimesikia Martha Karua jana alisema vizuri ati William Samuel Ruto akuna mpango ukufa watu na kufa ovyo. Serikali ya William Samuel Ruto, serikali ya Kibaki, serikali ya Moi, serikali ya Kenyatta. William Samuel Ruto amekaa kwa kiti 2 years na Uhuru alikuwa miaka 10. Ukipiga hesabu wale wenye wamekufa kwa miaka 2 na angalia zile ya Uhuru miaka 10, utapata heri Uhuru alifanya miaka 10 watu wakufa wachache, lakini Ruto amefanya miaka 2 watu wamekufa wengi kushinda wile Uhuru mgea Kenyatta mwenye alienda miaka 10. Na bado Ruto anasema ati William Samoei Ruto tano tena umbafu wewe. Mr. Speaker, ni ukweli. Inchi yetu ya Kenya sahi, watu wanakufa. Hakuna security. Hakuna security Kenya sahi. We mwenye ukitembea, we mwenye ni security yako. Ongea na akili yako. Ukiona akili nakwambia, hapa ni si kuzuri, toka mbio. Usigoje. Tembea na mawe kwa mkono. Usitembea tu ovyo ovyo, unatembea. Hapana. Chukua mimi jaluo. Mawe kwa mfuko tatembea nani. Ana kama mnanipiga mawe. Hii serikali wote ni wabaya. Na mimi ningependa kuambia Wakenya. Imefika wakati mambo ya Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga tuachane nayo. Aje mimi mabilionea. Nikuwa kwa nyumba yake sasa hivi. Ni remote wanafanya. Bado watu wanakuja kupiga mdomo hapa ati Raila simame. Kumbafu wewe. Hata sisi na Oni tumepiga kura tukapiga. Tukapiga. Hatu watu tunapiga tuna lose na tuko serikali. Lakini na Oni atupigi. Hata ni Omosh wanawa nimeamka asubuhi. Raila simami. Anaenda kupiga kura. Wallahi billahi siwezi kupiga kura. Siwezi. Wanapea kura juu ya nani? Juu ya Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nikimaliza nimeona jana nani alikuwa ameshika huja bana aitwa nani? Bonface. Mwangi. Na hii serikali ya William Samoei Ruto, unajua wanafikiria watu ni wajinga.
ati alisikwa jana na leo ametoka free. Ati wewe ukitembea tu unawekwa ndani. Kitu yenye polisi amebaki kufanya, ukitembea bila makosa unasikwa. Watu wakiwawa waongei. Ule mtu aliua watu kuare. Watu 42 ati alitoroka jela kaenda. Na bado tunaambiwa ati serikali iko na mkono mrefu. Uongo. Serikali iko na mkono mfupi, si mrefu. Ukweli ni safi. Serikali ingekuwa na mkono mrefu, ule mwenye aliua watu angepatikana. Serikali ingekuwa na mkono mrefu, sasa watu wanauawa ovyo ovyo. Tujaona hata mtu mmoja amesikwa, hata amesika mtu. So mimi kama mtu najua serikali ni mkono mrefu ni uongo. Serikali ni mkono mfupi.